Thengio muno mwiroreri wa Gikuyu TV ni guthii na mbere na kunyitanira na ithu tabarĩra-inĩ itu ya urigitani. Ni ngĩmĩtabania njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki na ngakena muno nĩ ũndũ wa unyitanĩri waku na gũcagũra ceceni ya Gikuyu TV nĩgetha tũtuĩke wa gũgũthomithia, gũkũmenyithia ona ningĩ gũkwĩra maũndũ megemainie na mĩrimũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa cervical cancer. Ndũkariganĩrwo mweri ũyũ wa February nĩ mũgoga nĩguo wa Cancer Awareness Month. Koguo rĩ ndigũcia nĩ tũrĩte mũno tũkĩarĩrĩria ũhoro wa cancer muthenya wa umuthi na ndagĩtarĩ Joyfrey Mutuma na ndĩna mwĩhoko atĩ marĩa mothe tũthiĩte na mbere na kwarĩrĩria ndariri kĩhonia nĩkĩ ũngĩka nĩgetha ũtuĩke no nĩ njugaga hĩndĩ ciothe ngauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ tamaka nĩ mĩrĩre gĩtirĩ ũndũ ũngĩ mĩrĩre tondũ tũngĩrora ũhoro wa mĩrĩre mĩega ndĩna mwĩhoko atĩ maũndũ maingĩ no tũkorwo tũgĩkota gũkorwo tũkĩagana na mota mĩrimũ ĩno ya cervical cancer na mũrimũ wa cervical cancer mostly uranyita atumia na airĩtu thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na tũgĩcokia mwaro kũrĩ ndagĩtarĩ Joyfrey Mutuma hena ciũria nyingĩ mũno ndĩrona no nĩ ũndũ wa mahinda tũkũrĩa ciũria igĩrĩ ithatũ na nĩgetha atuĩke wa gũcokia tondũ ndĩrona mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũhoro wa cancer ya nyondo, cancer ya cervix maingĩ nĩ tũgũtoka gũthoma na hihi wewe ũrĩtie kĩũria rĩ no ũthiĩ na mbere na gũcokia. Daktari karibu. Asante sana. Nimeona tumegusia mengi kuhusu huu ugonjwa wa cervical cancer kutoka matibabu, dalili na mengineo. Labda swali langu ni kabla tuende kwa maswali kwa mtazamaji. Ni watu wangapi katika nchi yetu ya Kenya wanakufa kutokana na hii ugonjwa ya cervical cancer? Ugonjwa wa cervical cancer kuna watu wengi sana wako nayo shida na cervical cancer sio rahisi kutreat na sio rahisi kutibu kama zile zingine, manake watu wengi wanakuja very late. Na ndio maana in Kenya the new cases of all the cancers is the new diagnosed cases of all the cancers is around 37,000 every year. Those are the new diagnosed cases and the death rate is around 28,000 Kenyans every year. And you find that cancer of the cervix we are talking of almost 5,000 deaths every year of cancer of the cervix. In fact, cancer of the cervix normally say that in every 1 minute all over the world there's somebody who dies because of cancer of the cervix every minute. Means that cancer of the cervix is actually quite common. Unfortunately, iko kwa wingi it is common in developing countries. Cancer of the cervix you cannot get it in developed countries at all. It's not there because of pap smear and because HPV vaccination. Yeah, because of those two factors, you find that actually cancer of the cervix you cannot get it in Europe or in US because they do it every year to all the women and all the women have to go for screening. Yeah, and because in Kenya we don't have screening, that's why we find that cancer of the cervix is very common. We expected, or rather I expected at this time not to have cancer of the cervix in Kenya, but still is there. It's cancer number 2 in women in Kenya, and we have got so many women who have still have got cancer. Na ndio maana unaona kwamba siku hizi cancer of the cervix inaanza kuwa kwa wingi sana. Na sana cancer of the cervix inakuwa kwa wingi sana kwa sababu ya HIV. Watu wale wako na HIV na wanatumia dawa ya HIV sana ndio wanakuwa na cancer of the cervix kuliko watu wale wengine. So HIV is one of these factors ambao inawezesha mgonjwa akuwa na cancer of the cervix. So HIV is another additional risk of cancer of the cervix in Kenya. Yes. Okay, sawa. Mwiroreri no urathi na mbere na kuigua atĩ mũrimũ ũyũ wa cervical cancer nĩ kĩng'ũki kĩnene mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na tutekũria marĩgu nĩ ngwenda tũthiĩ thĩinĩ wa ciũria. Na daktari naona kuna maswali mingi sana. Hakuna shida tuachivu yote. Lakini haya kuna hili swali limeulizwa. Uliza daktari, niko na pimples katika sehemu zangu za siri na kwa matiti. Shida ni gani?
Yeah, pimples are safe, especially ukiona kuna pimples na unawashwa ama there is irritation and there is itching, is that not quite serious? Na sana sana ukiwa na pimples in private areas, sana sana unakuwa na kitu kama candidiasis ama trichomoniasis. Na mwanamke akiwa na candidiasis ama trichomoniasis akona pimples na anawashwa ama there is itching and there is also discharge. Na discharge sana sana wanawake inakuwa ya yellow ama ya white. Ukiwa na discharge ya white, hiyo ni candidiasis. Ukiwa na discharge ya yellow, hiyo ni trichomoniasis. Na hiyo tunaona kwa sababu tukifanya pap smear. Ndio maana pap smear kwa muhimu sana, maana ukiwa na shida yoyote katika sehemu za siri ya mwanamke ni mzuri ufanye pap smear. Maana tunajua ni candidiasis ama ni trichomoniasis. Na sana sana tiba ya trichomoniasis na candidiasis inakuwa na shida sana, maana mwanamke anachukua muda mrefu sana kabla tibiwa, na hiyo inakuwa na shida sana. Kumbuka kwamba trichomoniasis na candidiasis is a risk factor also to cancer of the cervix. Na ndio naona kwamba mwanamke akiwa na hiyo shida kwa muda mrefu sana, the cells of the cervix start to change. Na hiyo change ndio ina progress inakuwa cancer of the cervix. Na ukiwa na discharge, ukiwa unachukuna, ukiwa unasikia mwasho katika sehemu za siri, ni mzuri uone daktari na ufanyiwe pap smear, maana pap smear ndio inaonyesha ni shida gani. Yes. Okay. Yeah. Sasa gwihoka mwiroreri uri ukurikiria kiunya watuka wa kunyita ajio yaku, na hiyo ngigikorwo wina thina ugithie ni mukwa ndagitari ni akukuhe namba yake nigetha iko ni ukwenda urigiti kana ukwenda guteithiririo ni ukuthie na ni ukumuokoraniria na thimu yake nigetha atuke wa gukwira. Daktari, kuna swali lingine naona ni kama karibu na hiki nimekuuliza. Anauliza, niko na uvimbe kwa matiti lakini sihisi uchungu. Nikienda hospitali napewa tu painkillers. Anaitwa Anf kutoka Ruiru. Hiyo sio mzuri. Na kwa kila mwanamke uko na uvimbe kwa matiti na aina uchungu, hiyo ni baya sana. Na saratani, hiyo uvimbe inakuwa ni saratani. Na nimeshaona sana madaktari wengine sana, mwanamke ako na uvimbe na mwanamke anajua ako na uvimbe kwa matiti, lakini umfanyie the right referral. Maana ukiona mwanamke na uvimbe kwa matiti na hauna uchungu, hiyo sana sana inakuwa ni saratani. Na mzuri mwanamke aende aone pathologist and then to make a diagnosis, ama aende hiyo uvimbe utolewe kwa matiti. Mwanamke akiniambia ako na uvimbe kwa matiti na ako na uchungu, hiyo ni mzuri. Lakini ukiwa uko na uchungu, uko na uvimbe na haina uchungu, hiyo ni hatari sana, manake that's cancer. Na maana tunazana nyingi sana wanawake wanakuwa na hiyo uvimbe inakuwa kidogo sana, inakuwa 1 cm, inakuwa 2 cm, that inakuwa stage 2, alafu inaenda 3 cm, that stage 3, inaenda stage 4. Mwanamke still with a lump in the breast. Uvimbe kwa matiti sio mzuri kwa mwanamke. Na ndio maana naimiza wanawake ni mzuri uanze kuangalia matiti yako from the age of 10 years. 10 years. Manake kuna wasichana wengi sana at age of 14-15 years wako na uvimbe. Hiyo sana sio saratani, lakini mzuri hiyo uvimbe itolewe mapema iwezekanavyo na iangaliwe ijue kama iko na shida. Manake wanawake wengi sana wako na uvimbe kwa matiti na hiyo uvimbe inakuwa ni saratani. Na kumbuka kwamba uvimbe kiwa kidogo inakuwa rahisi sana kutibu hiyo saratani, lakini kwa kubwa sana inakuwa shida. Na ikiwa kidogo unakata kidogo tu na unatoa, na hiyo kansa inaisha hapo. Na ndio maana tunaambia wanawake ni mzuri tufanyiwe, kila mwanamke ajue kufanya self breast examination. Mwanamke ajiangalie matiti yake, ashikeshike, ajue kama ako na uvimbe. Na ikuta ako na uvimbe ni mzuri aende aone daktari. Ukikuta ako na uvimbe ni mzuri ufanyiwe either ultrasound or mammogram. Ultrasound ni kwa wanawake wale wako na 30 years and below and 35 years and 30 years and above, wanamana mammogram. Na ni mzuri mwanamke afanyiwe mammogram after 35 years, after every 2 years. Manake ni mzuri waangaliwe. Mammogram ni x-ray ya matiti ambayo inaangalia kama iko na uvimbe ndani ya matiti.
hiyo iko muhimu sana. Yeah. Nimeona kulingana na venye unaelezea ni muhimu mtu hata kama umeambiwa saa hizi hauna kansa, baada ya mwaka moja ama miaka miwili urudi ufanyiwe. Exactly. Ni muhimu sana. Lakini wanawake kansa ya matiti naambia wajiangalia kila mwezi. Every month. Kuna procedure ile tunaambia watu wafuate, na iko rahisi sana. Unafinya matiti sana na unafanya hii nyingine, unasikia kama iko na uvimbe, na ukiwa na uvimbe huwezi kosa sana ukiwa umeshazoea kujiangalia matiti. Sawa. Labda la mwisho ndio tuendelee. Uliza daktari, mimi nilianza kuumwa na mkono hapa kwa mbega. Nikaenda kwa hosi, wakasema hakuna kitu. Sasa nasikia uchungu, imeenda kwa mbavu na tumbo pande moja. Nikiinama nasikia uchungu. Inaweza kuwa nini? Mimi naitwa Njehia kutoka Dandora. Sana hiyo ni arthritis. Ukiwa na uchungu in the joints, sana inakuwa na arthritis. Sasa huwezi kuwa na kansa na kuwa na uchungu. Lakini uchungu wa kansa inakuja ukiwa stage 4. Na ni mzuri ukiwa na uchungu, ni mzuri uangalie, lakini sana ukiwa na uchungu sana sio saratani. Ni either arthritis or cellulitis or infection. Yes. Sawa. Mwiroreri wakwa ngwihoka ni watuika wa kumenya na kugia umenyo munene makiria, na ngakenera Ngai ni gutuhe ndagitari ugwitwo Godfrey Mutuma, tondu ena umenyo mwingi muno wigimenye na murimu uyu wa kansa, na ngihoka ni watuika wa kumenya uhoro wigi cervical cancer. Nito cokia imwe cia ciuria ni nyingi muno na tutingihota gucokia thaa ici, no Ngai yenda arire rigituka arehe ndagitari ndeguthi kundu ni wariuka akaingi na kaingi nigetha gatucokeria maingi, tondu aratwirire mirimu ya kansa ni makiria 200. Koguo maundu maya megie maini na kansa no moka mundu amenye, na araugire handu hothe hena muoyo thiini wa muturire waku kana thiini wa mwiri waku no hanyite kansa. Koguo reke twarie ndagitari ni anjira uhoro mwega muno, na ndirigwa ngoro yakwa yakena muno. Atwira mena walk ya kuma mweri 14. Reke ndige kuruta maundu thiini wa kanwa kereke twire daktari. Umesema uko na walk kutoka tarehe 15. Labda tuelezee kuhusu hii walk na ina maana gani, ama what your purpose? Tumesha kuwa na matembezi, that's cancer walk for the last 6 years now. Na tunafanya hiyo matembezi mwezi wa pili, manake mwezi wa pili ndio mwezi wa cancer awareness, ndio all over the world. Watu wanakumbuka ama wanahimiza watu juu ya satani. Na tarehe 4 mwezi wa pili ndio the World Cancer Day. Na hiyo siku ndio nakumbuka watu wale wote wako na cancer na wale wamesha kufa kwa sababu ya saratani. Na mwezi wa pili ni Cancer Awareness Month. Na ndio sisi kama hospitali tunafanya cancer walk. Na hii cancer walk tunafanya 4 places, 4 counties. Tunafanya Nairobi County, tunafanya Mombasa County, tunafanya Thika, Kiambu County Thika, na tunafanya Machakos County. Tunafanya 4 counties. Na mwaka huu tutafanya hizo matembezi siku moja tu. Tutafanya Mombasa 29th of February. Tutafanya Nairobi on 29th of February. Tutafanya Machakos 29th of February. Tutafanya Thika 29th of February. And to join us or to support us, we are having the t-shirts, we are having also the wristbands, and we are having the caps. Manake kila mtu yote anakuja kwa hiyo matembezi, ni mzuri akuwe na t-shirt. Na hiyo matembezi muhimu yake ni kuhimiza watu ama to create awareness on the cancers. Na mwezi wa pili miaka ile nyingine tulikuwa tunafanya screening on one day, lakini tunaona kwamba watu wengi hawapati nafasi hiyo siku moja. Na mwaka huu tutaanza screening kutoka 15th of this month, that is on Saturday or Sunday, alafu mpaka 29th on the day of the walk. Kwa hivyo ni mzuri watu wakuje tuangalie ama tuwafanye screening. Na hiyo screening tutafanya cancer of the cervix, cancer of the breast, hiyo saratani tumeshaongea mpaka sasa, na cancer of the prostate for men. Kwa hivyo hiyo saratani tutafanya na watu hawatalipa. That's manake kuna watu wengi wametusaidia
kutusaidia, wamesha tu sponsor, na watu wakununua t-shirts, faida ile tunapata kwa t-shirts ndio tunasaidia tufanye the screening, na hiyo screening atulipishi, na ni mzuri from 15th to 19th ukiwa nafasi ukuje tukufanya cancer of the screening of the cervix, cancer of the breast by examination, and cancer of the prostate by doing PSA. Na hizo tutafanyia watu wale wote watakuja, na tutapimia hospitali, na Mombasa tutapimia hospitali yetu ambao inaitwa The Best Hospital ambao iko Chuda opposite Technical University of Mombasa, na tutapima from 15th to 29th. Na hapa Nairobi tutafanyia the screening South Sea, The Best Hospital in South Sea kutoka 15th mpaka 29th. Na tunahimiza watu wengi wakuje, manake hiyo ni wakati sisi kama hospitali tunafanya hiyo mapimo bila malipo. Ukitaka kupima saratani zile zingine tunaweza kukupima, lakini between 15th and 29th tutakupatia discount for 30% of the normal price. Kwa hivyo between 15th and 29th tunahimiza watu wengi wakuje tuwaangalie. Hata ukiwa already you got cancer, you can come and then we'll be able to also advise you what you need to do. And then if you want to get us, of course you can get me on my telephone, which is 0722 801 299. 0722 801 299. That's for Safaricom. Na ile ya Airtel ni 0734 801 299. They're almost the same. Na kuna Facebook, na kuna Twitter, na kuna Instagram. Kwa wale watu ambao wanataka kujua vile tunafanya, wanaweza to get us in that. And then for those manake sana kuna watu wanakaa mbali sana, hawezi kuja Nairobi. Sana tunafanya outreach. Lakini ni mzuri watu wakiwa na outreach sana kwa makanisa, even to the families. Kuna familia zingine wameshakuwa na shida ya saratani, unakuta kuna watu wengi wao wameshaenda kwa sababu za saratani, na wanatuita na tunawaambia vile wanaweza kufanya, na kuna test zile tunafanya watu kwa familia wakiwa na saratani nyingi sana. Kuna test tunafanya, tunajua wale wako na high risk, tunaita BRCA1 and BRCA2, and that we can be able to do very easily to check in a family. Maana kuna familia nyingine watu wengi wameshakuwa na cancer of the prostate, wengine kwa breast and colon. Tunaangalia jini yao, maana kuna familia nyingine wa Twitter na tukawashauri na tukafanya test. Na even the companies, we do it in the companies, and more so kwa mwaka huu tuna focus on schools, especially young people. Manake this year we are focusing on the teachers, because our projection tunaona kwamba watoto wale wako na miaka 15 na chini watakuwa na saratani mingi sana. Kwa hivyo ni mzuri tuimize hao watoto wakikua wajue kama saratani inakuwa na shida sana kwao. Wakiwa 40 years ama 50 years wengi watakuwa na saratani. Ni mzuri wajue kutoka ukiwa wachanga saratani itakuwa shida kwao. Watu wale wako 70 and 50 and 60 and 70 saratani haikuwa kwa wengi sana, manake wakati walikuwa wanakula mzuri, lakini watoto wetu wanaanza kula vibaya early in age. Na ndio maana we are focusing on the schools, and that's why we want to teach the teachers first, and we want to go to the parents before go to the pupils, because to get the pupils to understand, wajue chakula ile wanataka. Unajua wazazi wengi mtoto akifanya mzuri unamnunulia chips, hiyo ni mbaya. Lazima tuambie mtoto mzazi kwanza, tuambie mwalimu kwanza, tumwambie hiyo chips wanakula, hiyo chapati wanakula, hiyo biscuits, hiyo sio mzuri. Those refined food, the risk factors. Watoto wetu watakuwa na saratani kuliko sisi. And ndio maana this year we are focusing on school children, especially the primary school. Yes. Okay, sawa. Yes. Asante sana. Mwiroreri wakwa ni gukuja turakuja mwaro na ndeke ngwire
ni andu ingi ukiona ta ndagitari akiuga ati kuma mweri 15 arakwe free screening ndenda kumenya agwa free screening ya cervical na ya nyondo na prostate cancer koguo ri ugituika wa gukinya mwena wa South Sea kuria Zambezi Hospital nigetha utuke wa guthimwo ri gwiciria no tukorwo tugisave muoyo mwe kana iri ni ndakena muno ndio wa unyitaniri wa kumwiroreri wa Gikuyu TV na gacokeria Ngai ngatho ndio ihinda ri gwatuka wa gutuhe koguo ni ndakena muno ndio wa ndomereri cianyu ciothe mwatuka gutuma aria tutanacokeria ri ni mahinda mathia na ngwihoka muthenya wa rucio nitukahota wa gukorwo wa guthoma ndomereri cianyu ni tutuke wa gucokeria ni ndakena muno ino yuma tafarira ya urigitani na ni Wanjeri wa Kariuki.